Tumerudi na tumaini wengi wenu mmekaa na mnangojea mada ya pili. Mada ya pili inasemaje? Mada yetu ya pili inasema kwamba je, tunafahamu umuhimu wa risiti za manunuzi? Mhm. Labda tumuulize kaka hapo. Unaonekana kama mfanya biashara. Risiti ya manunuzi ni ipi? Risiti ya manunuzi ni ukinunua kitu unapatiwa risiti. Mhm. Ila sasa mimi ni mfanya biashara. Hapa soko kula kaniapo. Wajua hizi mashine za EFD kwa upande fulani zinatuumiza na inakuwa ngumu sisi, sio kwamba hatutaki hizi mashine. Tunazitaka, lakini sasa tatizo ni kwamba asilimia wanaotoza pale ni kubwa. Kabla hatujafika huko, najua kwa mtufanya biashara lazima utaitonya hiyo. Kabla hatujafika huko, labda tumuulize dada hapa, risiti ya manunuzi ni nini kwa mtazamo wako wewe unavyoiona? Risiti ya manunuzi ni risiti ya ni karatasi linalokutambulisha wewe umenunua kitu fulani kwa kiasi kadhaa, umemkabidhi yule mtu wako. Lakini hata hivyo zinachakachuliwa, kwa sababu ukinunua kitu cha 60,000 utaandikiwa 30,000. Umeelewa? Sasa basi hizi mashine waliozileta hizi, mimi nasema ni nzuri. Umeelewa? Uzuri wake kwa sababu unakuwa unawekewa hela kamili ulionunua. Na ubaya wake, hiyo kodi mimi nadhani ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu na mpe Mungu. Umeelewa? Kinacho waumiza wafanya biashara kiukweli ni mashine ni ghali sana. Risiti ya manunuzi ni risiti ambayo inaonyesha kwamba ni nini ulichonunua. Kwamba imeconclude kwamba vitu vyote ulivyonunua, kwamba ulivyonunua ni vitu vya shilingi 50,000 au laki. Kwa hiyo ndio kitambulisho tu. Okay, na umuhimu gani? Hapo ina umuhimu gani? Kwa kweli risiti ya mashine ina umuhimu. Ina umuhimu gani? Cha kwanza, ile risiti ya mashine nafikiri ni risiti ambayo ina VAT. Na ile VAT naweza kusema ni allowance ya serikali. Kwa hiyo ina umuhimu kwa upande wa serikali. Je, sisi wa Tanzania tuna utamaduni wa kukumbuka kuuliza risiti tukinunua kitu bwana mkubwa hapo? Yeah, kwa sababu ukinunua kitu lazima udai risiti. Oh, ulishadai mara mwisho lini umedai? Mimi nauza. Kweli usidanganye mbele ya Mungu. Risiti? Ukinunua kitu kwa sababu sipo dai risiti utakamatwa. Bwana umerushiwa vocha ya 500 asubuhi ya chuja nataka. Sasa kwenye maduka kama hayo risiti hamna. Je, kwenye kuna maduka ya chakula unaweza kupata risiti? Maduka haya madogo madogo, mtu anauza pipi akupe risiti. Ile mashine atainunua kwa shilingi. Aya, risiti inategemea, kuna maduka na maduka ambayo yanapaswa kuwa na risiti na mengine hayapaswi kuwa na risiti. Mama hapo pembeni. Maduka yote yanapaswa kuwa na risiti. Sasa kwa nini mengine hayana risiti? Sana kwa maduka ya jumla yana risiti. Kwa hivi viduka vya rejareja vya mafuta 200, 300 hivi vinaga risiti. Na risiti ni hati ambayo inaonyesha kwamba umetoa hela, ni hati inaonyesha kwamba ni mmiliki wa kile kitu ambacho umenunua. Wengi hatujajua, hatujajibu swali vizuri. Risiti ya manunuzi ni hati inachoonyesha kwamba wewe ni mmiliki halali wa kile ulichonunua. Sasa wengi hatufahamu kwa nini tunapaswa kuwa nacho. Hatujui. Mwingine anakwenda, okay, mimi nafanya kazi dukani. Huko nakokwenda, niko kwenye bookshop kubwa tu. Tuna receipt ya TRA, tuna receipt ambayo inaonyesha kampuni yetu na address na kila kitu. Na zote mbili tuna hapa. So anakuja mteja mwingine alakalaka, atachukua hata vitu vya 200,000, 300,000. Anakuambia sitaki receipt. So record zetu zinakuaje? Record za TRA zinakuaje? Tunakata, tunatupa, tunaweka kwenye dustbin. Ataki risiti. Kwa hiyo uelewa wa Watanzania kuhusiana na risiti bado. Sasa kama mdogo sana. Kama anakuja mtu anataka ananunua vitabu vya 200,000 na hataki risiti. Wewe kama unayemuuzia unachukua hatua gani kumweleza mtu kama huyo ambaye haelewi umuhimu wa risiti? Hilo swali la kwanza. Katika hapo kwa swali la kwanza, la pili, mnakuaga mnaandika kila kitu, kitabu kimoja shilingi 30,000, kitabu kingine shilingi 40,000. Mnakuaga mnaandika hivi? Yeah. Kwa mimi, kwa sisi pale dukani kwetu tumeweka utaratibu. Mteja asiyechukua risiti atumpi, kwa sababu kesho kishukutu atarudisha vitabu. Akutaka biology, akutaka higher education kitabu hiki. Kwa hiyo tunataka hiki. Tunachofanya ni kwamba anapokuja kununua kitabu pale dukani, tunatoa risiti ya dukani kwa ajili ya memory zetu, na tunatoa risiti ya TRA, tunaambatanisha ndio mteja ana nani. Na katika risiti ya TRA bahati mbaya tuna include vyote. Na ni hiyo wameongelea hata bungeni kwamba Kenya wao wako 14. Wako 14. Sisi tuko 18. Sasa kamati
walisema angalau washushe hata mbili ibaki 16 hiyo ya VAT hiyo. Lakini bado waziri anang'ang'ania anasema ah tulipe hiyo 18 kwa sababu nani ukusanyaji wetu ni mfinyu. Hatujao na ukusanyaji ule mpana kama walivyo wa Kenya. Lakini hata upinzani wakasema sisi tulipendekeza iwe 14 kwa sababu ndio watu wangeitika mwito wa kulipa zaidi na mzunguko wa nani wa kuchukua risiti ungekuwa ni mkubwa kama anavyosema huyu kaka. Okay, mama naomba niambie nini kifanyike tafadhali kabla kuhusiana na hizi risiti kuweza kutumika ipasavyo. Anayenunua afaidike, anayetoa anafaidike, TRA ifaidike, wote tufurahi. Nini kifanyike? Ni kuelimisha tu wananchi. Kivipi yani? Kwa matangazo. Ile sana ni matangazo kwa tangazia wananchi kwamba kuna umuhimu wa kudai risiti, lakini naona baadhi ya station zinatangaza. Zinatangaza? Zinatangaza sana. Unaponunua dai risiti, unapo nini sio toa risiti. Unapouza toa risiti, unaponunua dai risiti. Na wanakwambia faida zake za kudai na kutoa risiti. Kwa hiyo kwa kweli hapana. Serikali ipunguze hiyo VAT. Unajua ukitaka kuvuna sana chukua kidogo kidogo utapata wengi, umeelewa? Lakini ukitaka pakubwa utapata kidogo kwa sababu wengi watakwepa. Lakini wakitupunguzia hata kwenye 14 at least, hata mimi mwenyewe nitamhamasisha mwenzangu, bwana mbona 14 ni kidogo, kwani usifanye hivi, umeona? Lakini 18, umeelewa? Kwa kila mtu anakuta anaumia, anachopata yeye ni kidogo, wanachopata wao ni kikubwa. Incho alafu siku nyingine unakuja kusikia kodi zetu ndio hizo zinaenda kuliwa. Unaweza kuendelea kutoa risiti? Umeelewa? Inaumiza. Kwa hiyo uwezi kuendelea. Unatakiwa na nyewe aibe na sisi tuibe. Okay. Kuna jambo moja ambalo nadhani mamlaka ya TRA hajagundua. Ndio maana kuna kuaga na mianda kwenye swala zima la risiti. Ishu iko hivi, ni aina gani ya biashara? Kuna biashara ambazo kweli hata kitoza kodi ya 18% ni sahihi. Na kuna biashara hata kitoza kodi ya 10% bado namuua yule mfanyabiashara. Kwa mfano, nini kifanyike kaka? Mimi naona jambo la kufanya, TRA wangekuwa na msimamo wa kuchunguza kwanza biashara ya huyu bwana ni biashara ya aina gani ili waweze kumtoza kodi. Mmewasikia Watanzania wakiongea, wamesema kwamba hii kodi ambayo wanatozwa hii 8% 18 ni kubwa sana. Ingekuwa vyema mkiwapunguzia kidogo ili pia na wao waweze kuchangia katika kodi. Bila hivyo mtawasababisha waweze kutafuta njia mbadala na serikali mtakosa kodi nyingi. Kama dada pale aliyosema, mtoze kidogo ili apate kuchangia kuliko kumtoza nyingi na yeye atatafuta njia yake mbadala. Tena hapo sasa hapo wanasema wenyewe kabisa live kwamba mkikwanyua pale 18 mbadala mteremshe mpaka 14 au 10 mkikomalia hapo na wenyewe kitafuta mbinu ile wataiba na yani mtakuta sasa mnaibana. Na hiyo sasa itasababisha kwamba watu wasipate risiti na watu wasitolewe risiti. Yote hiyo katika kujaribu kukimbia kutozwa kodi. Kwa hiyo risiti ni muhimu yanayepewa na risiti ni muhimu anayetoa. Lakini serikali ijaribu kutafuta njia ya kupunguza ile kodi ya kodi ambayo ni 18% ambayo inakuwa katika ndani ya risiti. Basi kama ndio hivyo, sasa hivi tunaende kwa Shabani tukamsikilize ana nini la kusema katika Buzzpops. Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Mini Buzz Buzz Pop. Leo hii mini buzz tupo hapa Dar es Salaam. Na mada yetu ijayo tunakuuliza wewe Mtanzania, je, unachukulia vipi hali ya wewe kurekebisha unapokosea? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania. Ni hali ya kawaida kwa sababu ni changamoto ya binadamu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kufanya kitu na kikawa akawa yani kama amenyoka, lakini lazima urekebishwe. Ni vizuri kurekebishwa. Hata mimi najisikia vizuri mtu anaponirekebisha au anaponisema kwamba kitu fulani umekosea. Unaweza kujiona kama umefanya vizuri kumbe umekosea, lakini mwenzako akija kukurekebisha anaweza kutambua kwamba umekosea. Ni vizuri mtu anapokuja na kurekebisha ni kwamba lazima uangalie ile kosa kwanza kwamba hili ni kweli linatakiwa kweli nirekebishwe. Mimi binafsi kwanza nasema mtu anapokurekebisha nakupenda kwa sababu kishaona tatizo lako liko sehemu gani. Na huyo ndio alikupo Shabani, kinikia kinaendelea.
naambia watu kwamba sisi tunapatikana kwenye mtandio, nani mtandao kama Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Yeah. Kwa wale ambao unataka kututafuta sisi kwenye Facebook, unaandika Minibus Tanzania, yeah, una comment pale, unaandika pale mada yako, tunachangia kwa pamoja. Kwa wale ambao mnataka kutufollow kwenye Twitter, unaandika @minibustanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Kwa ule mwenye simu ya mkononi ambao unataka kutazama video clip ya kipindi yetu, yeah, unabonyeza ile namba ambayo inapita hapa chini, *149 *34 reli, kwa gharama ya shilingi 100 tu utatazama kipindi kwa darasa lako mwenyewe. Kwa pamoja kwa leo tunamaliza, tunasema Minibus toa hoja.